Nina kubwa hapa leo ninalo gazeti la Mwana Sports lenyewe likiwa limepambwa na taarifa inayosema tutatoboa Barbara try again wachora ramani sako afunguka mazito ni katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili lakini pia hapa kuna dondoo wameitoa kwamba ASEC na Simba shirikisho itachezwa siku ya Jumapili saa 10 jioni hapo. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele taarifa nyingine imechukua nafasi Mayele aitisha KMC Nabi atoa tizi la kufa mtu beki Simba aipa Yanga ubingwa. Ni katika ukurasa wa mbele taarifa hii pia imeweza kuchukua nafasi kwa siku ya leo. Odegaard aionya Liverpool biashara prison kitawaka. Ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwana Sports limeweza kuandika hayo. Siri ya Dodoma jiji hii hapa imebainishwa katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili huku kwa kuna nukuu ya kocha akisema tunacheza sisi tunafungwa sisi na lia na safu yangu ya ushambuliaji inashindwa. Haya ni nukuu yake hiyo ni kocha Neza akiwa ameandika hivyo. Lakini pia hapa kuna taarifa inayosema beki Simba aipa Yanga ndoo ni katika ukurasa wake wa pili. Alliance Corpo hizo nane bora. Bosi Fita fina kuzua Zanzibar leo. Biashara United Prison kitawake pia ni taarifa ambayo imeweza kuchukua nafasi. Kwa upande wa kimataifa Mwana Sports limeandika bosi kubwa Abramovich kupunguza mabilionea ligi kuu England. Mmiliki wa Chelsea bilionea Roman Abramovich amewekwa kwenye kibano cha kupata pesa yoyote katika mauzo ya klabu hiyo huku Stamford Bridge huko. Bilionea huyo amekumbana na kibano hicho baada ya kuwa na uhusiano wa karibu na rais wa Russia Putin ambaye hivi karibuni ameingia kwenye mgogoro kutokana na kuivamia kijeshi Ukraine. Siku chache zilizopita kabla ya kibano hicho kutoka kwa serikali ya Uingereza, Abramovich alitangaza kuiweka sokoni Chelsea. Bilionea huyo alihitaji apewe pound bilioni 3 mkwanja ambao ungeongeza kitu kwenye utajiri wake. Ni taarifa kubwa hii leo katika ukurasa wa nyuma lakini ikiwa imebebwa na nuku yake hapa Abramovich ikisema umekuwa ni uamuzi mgumu lakini ni kwa maslahi ya timu. Taarifa hii utakutana nayo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwana Sports kwa siku hii ya leo. Lakini pia Mwana Sports limeandika Tuchel bado yupo sana Chelsea. Tuchel amethibitisha ataendelea kuinua Chelsea hadi msimu utakapoisha baada ya Peter kugoma kuzungumzia kuhusu hatima ya klabu hiyo inayopitia katika kipindi kigumu kwa sasa hivi. Ni katika ukurasa wa nyuma. Kisa Messi kuzomewa PSG, Suarez atoa povu pia ni taarifa ambayo iko ukurasa huu wa nyuma ikisema nyota anayekipiga Atletico Madrid Luis Suarez amechukizwa na kitendo cha mashabiki wa Paris kumzomea superstar wa timu hiyo Lionel Messi kwenye mechi ya League One weekend iliyopita. Aubameyang afukuzia rekodi tamu Barcelona. Hapa wametujuza kwamba tano ni idadi ya mabao aliyotupia nyavuni Aubameyang akiwa Barcelona tangu alipotua klabuni hapo. Gazeti la Mwana Sports hilo ndizo habari ambazo zimepewa uzito wa juu katika ukurasa wake wa nyuma. Ukilikamata basi utaweza kujisomea kwa undani. Gazeti la Uhuru lenye hapa nimelikamata ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani kubwa hapa leo. Tunajuzwa Simba hii yatangaza vita mpya pamoja na ushindi mwembamba dhidi ya RS Berkane. Benchi la ufundi la Simba limetangaza kumaliza mapema mechi za nyumbani kwa kupata idadi kubwa ya mabao ili kupunguza pressure. Uchaguzi wa Yanga June wakati klabu ya Yanga ikiwa katika hatua za mwisho kukamilisha mchakato wa mabadiliko inatarajia kufanya uchaguzi wa viongozi wapya. Klabu hiyo imetangaza uchaguzi utakaofanyika Juni mwaka huu na kukamilisha matakwa ya katiba mpya ya klabu hiyo Desemba 15 mwaka 2017. Serengeti Girls ipo kamili. Timu ya taifa wasichana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Girls inatarajiwa kuondoka nchini kesho kwenda Botswana. Serengeti Girls inakwenda Botswana tayari kwa mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu kombe la dunia. Kiwango cha Mares cha mkosha Guardiola ni katika ukurasa wa 23. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 23 utafahamu zaidi. Mayele akabidhiwa ng'ombe pia ni taarifa ambayo utakutana nayo gazeti la Uhuru kweli daima. Habari Leo lenyewe limeandika hapa habari kubwa Pablo atamba Simba kutinga robo finali. TFF yaitaka Yanga kufanya uchunguzi. Bibi wa miaka 63 aitimu
Tasuba. Haya, ukurasa 22, taarifa hiyo imeweza kuchukua nafasi kwa siku hii leo. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa michezo limeandika Ibenge aitabiria Simba finali CAF. Pablo Aguna asema ngoma bado ngumu kundi D aelekeza. Mayele apewa ng'ombe wake ni katika ukurasa wa nyuma. Hatimaye shabiki wa klabu ya Yanga Mayele ambaye aliahidi kuzawadiwa ng'ombe na mshambuliaji wa timu hiyo Fiston Mayele amemkabidhi rasmi zawadi hiyo sambamba na mbuzi mmoja maalum kwa ajili ya kutoa pole kwa bosi wa kampuni ya GSM. Ukurasa wa nyuma gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii utaweza kufahamu zaidi. Lakini hapa kombe la shirikisho Simba katika hesabu za mwisho CAF imebainishwa hapa, lakini pia wanatujuza saba ni idadi ya pointi ilizofikisha Simba baada ya ushindi wa jana dhidi ya RS Berkane. Lakini hapa kuna nuku yake Mogela akisema mchezo wa nyumbani ndio muhimu zaidi kuibuka na ushindi, tena usio ushindi wa mashaka. Katika ukurasa wa nyuma, Yarmolenko alilia Ukraine kwa bao. 12 ni idadi ya mechi ambazo Yarmolenko amecheza katika ligi kuu England msimu huu. Hizo taarifa kubwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Na mpaka hapo msikilizaji, na kuwa sina la ziada katika Watanzania tuzungumze magazeti na itimisha huungu hii ya pili.